Luigi OG, he's the owner. Boom, wa kila kitu una owner. Au Luigi OG, he's the owner. Wa kila kitu una owner. Au Luigi OG, he's the owner. Wa kila kitu una owner. Au Luigi OG, he's the owner. Owner, wa kila kitu una owner. Mungu Baba na kuomba unipe nguvu za kupigana na vitu kama juju. Zikika mina zirudisha na marungu. By the way, you are the reason mina dumu. Illuminati si muhimu, ni wengi wamekuwa mawazimu. Gorini ati wanatafuta gambinu za kupigana na sheria za Mola. Awajui G.O.D. he's the real owner. Wa kila kitu unaona ana. Ata ukiwa bezu unachoma ama, kumbuka Mungu Baba atakuponya. Atakuponya. Ata ukiwa bezu unachoma, kumbuka Mungu Baba atakuponya. Atakuponya. Inshallah.